kwega be. Nashukuru Mungu. Leo mashini zetu ziko sawa. Timu yetu marege. Marege. Na boni. Amutigagi thuki ati nigetha njarie ngwete haria muri. Muri gona kyo ikare yeyo. Praise the name of the Lord. Umesalimia jirani yako. Muulize sasa, how was your week? Halafu lazima ujue jina lake. Lazima ukae na mtu ambaye unajua jina lake. Yes, kaa na mtu unajua jina lake. No kinyomenye mudu. No soka vera mudu so muikarainia. Kanithoyo. Ona toi karania. Gedomo ge athira. Utaigio wakora umaharime. Amen. Are you blessed? Leo ni siku ya baraka. Nataka tuketi kidogo katika jina la Yesu Kristo. Na leo sijui kwa nini live yetu Jared ina hang hang, sijui mtaangalia hapo. I can see some complaints online. Praise the name of the Lord. Kama ni mara yako ya kwanza kuabudu na sisi JCM, ningependa tu usimame. Kama ni mara watu walimuru msisimame. Watu hawa wengine wote, kama ni mara yako ya kwanza kuabudu na sisi, hebu tu simama kwa miguu yako ili tukusherehekee, ili tukupigie makofi, ili tukushangilie. JCM, angalia vile ambavyo tuna wageni wengi. Wow, pigia wageni wetu makofi mazuri. Na kama umeketi karibu na mgeni, stand up and do the Again, akawapi nimemuona pale. Huyo mzee. Ucho mudhuri ni mudhuri mwega. Na ni mudhuri wa kiama. Na ni mwona bishofu wanyo ni mudhuri wa kiama. Na mudhuri ucho ni mwega. Na kata mutike kwa kiama ni kia goma. Kiama ni kufuridhi ya dhuri kwa ikara metuko mega. Na kwa edapa mirechi yao. Na kwa ikara wega. Numa ikwa. Mutika na kwa kiama ni kia goma. Ni kia. Naona ikanitha. Na ni mudhuri wa kiama. Ni dake na mwono ni demu ni rosini TV ni. Makiali ya nabo top hari aja. Wageni wetu mjisikie mkiwa nyumbani, hapa ni kwenu sana. Dina maudu maiga nona gweda gweka. Na dina dime kage, todu nyavu siya jiago sushua. Dineda ku interfere. Praise the name of the Lord. And I'm also aware that our matron's office wanaenda Githunguri. Kanisa letu la Githunguri, wako na jambo linaendelea kule. Na our matron na timu kidogo hapa ndio wanaenda kutuwakilisha kule. Kwa hivyo najua wataondoka wakati wowote nyavu zikishushwa. Praise the name of the Lord. And we appreciate you, our matron. Unafanya kazi mzuri. Na usitikisike, dukainaine. Are you together? Dukainaine na dukainaine yoniodu. Yote yatapita. Are we together? Ni dabirie kwa buruo miaka iko mimithiru. Na dire dakwa. The Bible says the more they were afflicted, the more they multiplied. Praise the name of the Lord. Na durahoro otodo duri kidu. Urahoro otodo winakeo. No koro hatire mudu rakiruta hari yakiri. Tiga kumaka. No tige kuinaina. Yote yata? Yatapita. Ona kanitho duhuragwo ni kidu kingi. Uhuragwo ni uguo wikaire. Na nitukoragwo twea wea. Shaitani dahuraga handu hatari kindu. Na noguo ona nguie hana. Uruona ngarie kugira nguie kugira ngarie parking. Nguie kugagira ngarie rathie. Ungikaigwa muturire waku hena migambo meingi, know that you are moving ahead. Ungikaigwa mugambo migambo meingi, know that you are heading somewhere. So our matron as JCM, we are behind you. Na gaya koroerere na woneke hoto. Utire mudu uhetwo rutharu wa gukira rucini urumage andu ri okwenda tariwa wa maciarire. We are behind you and know that tunajua maadui zako. Nitoe dosiaku
and we are behind you. Tutigitikiria mudo okera rucinya karumaga andu aria ngi mokirite we ukere dinaza taruni jukira tha kenda giukira mudo akomete ohuo etereire okire nyanya anume hatuwezi kubali hiyo. Tuko katika nchi ambayo ina sheria, na hata nyinyi washirika wa JCM msitusi watu mokuwa hojage yadu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Are you blessed? Amen. Nataka kufanya mambo kadhaa kabla wakati ufike wa kupokea mgeni wetu. Siku ya leo tumetembelewa na watu wengi sana. Lakini kabla tuwaruwara mbono ngai tuwadhura kulira haliwe ngai. Mitulira ito ya inama tuwadhura kulira haliwe. Mesie ito ya alito hangai tuwadhura kulira haliwe. Siana sito ngai siata huo uvejeri tuwadhura kulira haliwe ngai. We mwene inyo ote niwe tura kaira rosine lwa omote. Tutionete ngai onge tiga niwe. Tutionete onge we na hinya tolia we na nguo ngai. We cannot compare you to anything ngai wito tutige kugerekania na indo cia goko thi muthenjeri urenda utugayanira na kwenda gwaku marabasandara maya kasatara bababosa irimasari ya sosia jika sitara masari ya sisatara ma erikari ya sita idae maesari ya sosia irimako sitara babosari ya mirese tere masari ya soka wagodhaitha netodo watu gata wadu gata yako kai wa meabarali rehe na getomi kai wa muthuri rehe na getomi we restore ya saka siri ya mayanda ribo zari ya sise krasa tarima zari ya sirere na maza rinae ko siri ya ba zari ya sise taraba ribana raba ko zari ba wabasise jereba Molina Daudi are the Holy Name. When they were Gayo Yatora, they are all sin and wrong. We go, we are not near all sin and wrong. We seek your face, we seek your presence. You who sit in the throne of Christ. What did an Agayo get together? Tire na hinyo ke tu ho ke te tiga ne wa ko ka kwalia nawe hitho ine ne tonu ni oto ga yo hinya ruito wa ya gokoro wa ne ne ire no ka hana kirema no ne toe we ne we mwaraga ni awa irema twaraga ne rie ngai thongori ciothe ne tonu we ne biore hinya Gaigide tiwe waragirio no kaigua Gaigide tiwe taithagwa no thaiga thaitheka Rosine lwa umuthi tuteithie kugia no ngwatanira no munawe Uteithie ngai gukumenya makiri Irima zosika satarabo Zaria sisetarama Ariba zaria sisitarama Rika satarama Torekan